Raia mojawapo wa mji wa Uvira wameamkia barabarani hii siku ya pili tariki 23 Januari mwaka 2024 wakilalamikia kwamba mbunge mojawapo wa mji wa Uvira Simba Doudou ambaye ni mwanamemba wa chama cha kisiasa cha Ensemble pour la République akimweze Katumbi. Raia hao wameingia barabarani na kuchoma magurudumu mengi sana ili kuonesha kwamba hawako tayari na matokeo ambayo yatangazwa rasmi na tume huru ya uchaguzi CENI ambaye ni yake bwana Deni Kadima. Raia hao wamelalamikia ni sauti 9434 ambazo alikuwa nazo mwanabunge Simba Doudou asingekuwa napashwa kwamba kose katika uchaguzi huu wa Desemba 20 mwaka 2023. Raia hao wamelalamika, wamama mojawapo wamelalamikia barabarani wakionyesha huzuni yao ya kuonesha kwamba si vema mbunge Simba Doudou kukosa katika mji wa Uvira kwa sababu wengi wa raia hao wamemchagua kwa wingi sana na wameonyesha kwamba hawezi kukubali matokeo ya uchaguzi ambayo imetangazwa rasmi na tume huru ya uchaguzi. Raia mmoja wapo wamesema kwamba ikiwezekana kiongozi wa tume huru ya uchaguzi bwana Deni Kadima angalie jinsi ya kufanya ili mbunge Simba Doudou hapate kuwa na kupewa kitu ambacho angehitaji kwa kupata sauti zake nyingi ambazo zilikuwa ni kwa faida ya raia ambao wapate kumchagua na kutetea mji wa Uvira, kwa sababu upande wao raia wao walikuwa wanaandamana wameonyesha kwamba ni mtu muhimu sana kwa maendeleo ya mji wa Uvira kufuatana yale yote ambayo alifanya kwa ajili ya wakaaji wote wa mji wa Uvira. Raia mmoja wapo vijana wameonyesha hasira tangu mapema ya hiyo siku ya pili, hasira kali katika barabara kuu ya taifa nambari 5 mjini Uvira, tukiwa kwenye monima kwenye kata la Kimanga mjini Uvira. Tukona ni kama vile batatukwense paske wanazoea ma system ya kwensaje. Sasa baki tukwense kwa ile party kama tuliona mbora tufanye na sema andamano, tuwaoneshe kama tunasirika ni depute mwenyewe wote tulichagula. Hakuchaguliwa na tribi moja hapana. Tulimchagula si wote na ndio maana tunafanya hii maandamano paske ile kuyo yetu ikuwe tulete mapema. Na baregulire kuseni hapo hapa kusiege hapa Uvira. Bakuye baulize ba depute walipita. Na kama ni sei ensemble ilifikisha sei, hapata tuambia sema ensemble kufikisha sei. Tunashangala mpa kuweste yote hapa kuweste yote ya DRC. Depite tu moja ndio anapita ku province. Pourquoi? Depite moja wa ensemble. Est-ce que parti hata kama mtu ni opoza anakuwa enemy wa nchi? Basi shangale naye Chisekedi alikuwa opoza sasa vile Moise Katumbi na walikuwa baami. Leo ndo anataka kumkamata kama enemy tu anapostile ku nani ku presidency. Haiwezekani. Hebu waangalie bale kurire tu kuseni kwa siege zabo na gisi kadi malisemaka kama ata proclamer mu ma vérité des urnes apite kwa urne yote. Sio wote tulimchagula Simba Doudou tukampa sauti. Lakini tunashangala kusikia Simba Doudou akupita. Mungu watu saizi ampatie mavazi yake na kitu kwa nabeza ya Simba Doudou. Simba Doudou ni baba yetu. Simba Doudou ni mtu mzuri anatusaidia vya mingi. Watu saizi wapatie Simba mavazi yake. Ile mavazi yake tatusaidia sisi wote. Batusaidie sana tunalia sasa vile wananchi tunalia. Tunalia baba yetu ule mpatie mavazi. Cha nini wanamuonea hivyo? Bamsaidie bamrudishie mavazi yake Simba. Tulimchakula kwa roho moja bampatie mavazi yake kwa roho moja baba. Usirabia mimi ya kusema niko na huzuni sana.